Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, wapenzi watazamaji wa Straight Path TV online da'wa. Naam, mimi ni ndugu yako Ramadhan Kure bin Kago, na kuja moja kwa moja kutoka jiji la Dar es Salaam katika sehemu ya Ilala, ambapo tuko Waislamu na Wakristo. Siku ya leo kama unavyoona hapo nyuma yangu, wapo mapasta, wako mashehe, na kuna mada iliyopo juu ya meza ambayo ni ipi dini ya mitume na manabii. Kwa hivyo leo tunafunga mlango, na hawa watakaa ndani humu, wakitaka kulimana walimane, lakini inshallah tunatarajia kwamba tutaweza kutoka hapa na faida nyingi sana inshallah. Kwa hivyo penzi mtazamaji, usibanduke, tazama hadi mwisho inshallah. Habari ndugu mtazamaji, assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kama unakumbuka tarehe 5 mwezi wa 9 tulifanya mdaro mkubwa sana hapo Mbezi Beach Makonde, katika ukumbi wa Impala. Mada zilienda vizuri na walimu walifundisha kadhalika, na baadhi yao wako hapa. Na kama ilivyo ada, mambo waga hayaishi, muda ulikuwa ni mchache, lakini sasa tumejaribu tena kuyaongea tena haya mambo kwa njia ya online, na hatimaye tena ikiwezekana tutazidi kufanya katika utaratibu bora. Hapa nipo na wageni wetu kwa upande wa ndugu zetu wa Islam, ni Sheikh Suleimani Mbogo au Mwalimu Suleimani Mbogo. Pia tuko na Mwalimu Sheikh Saidi Mwaipopo ambao utapeleka mada ambayo nitaenda kuitaja muda si mrefu. Pia tuna mwalimu mwingine anaitwa Ramadhani Kuria, huyu katokea Kenya huko, na tuko naye hapa anayemtenda kumsikia katika upande huo. Pia tuna wasemaji wetu ambao watenda kutambulisha baadaye. Na kwa upande wa sisi wa Kristo, tuko na walimu ambao walizungumza kipindi kile cha juzi Jumapili tarehe 5. Wa kwanza ni Mwalimu Francis Ndasha, na wa pili ambao tutakuwa naye ni Mwalimu Aber Shiliwa, na watatu ni Mwalimu Chaka wa Musa. Na mimi mwenyekiti wa mdaro huu naitwa Mwalimu au Mhubiri Jeff Masawe, ambayo ndio anasimamia mkutano huu ambao unarushwa, ambao sasa hivi unaendelea kurushwa. Mada ambayo itaenda kuzungumziwa leo inaitwa ipi dini ya mitume na manabii. Ipi dini ya mitume na manabii? Hiyo ndio mada ambayo inazungumzwa. Jua ndugu zetu wa Islamu wanatuambia kwamba dini ya Uislamu ndio dini ya mitume. Na mtu asipokuwa Muislamu hawezi kuulisi ufalme wa Mungu au kwenda peponi kwa mujibu wa Uislamu. Lakini sisi wa Kristo tunasema la, dini ya mitume na manabii ni Ukristo. Ni Ukristo, kwamba mtu yeyote asiyekuwa katika Kristo, asiyemwamini Kristo, huyo hawezi kuulisi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo leo tutadiskasi hapa kwa amani kabisa, sababu vitabu vyote viwili vinatufundisha tuweze kudiskasi au kujadili kwa utaratibu na kwa amani. Maana leo kuna watu ambao wanafikiria tofauti, wana mtazamo mbaya sana kuhusu habari ya Ukristo na Uislamu. Hii nchi ya Tanzania ina Wakristo na Waislamu, tunaishi pamoja, tunazikana na tunaoleana na kadhalika. Lakini ikifika kwa habari ya kujadili, kuna wengine wanaruka juu, wanasema hii italeta shari na vurugu. Lakini mkutano tumefanya juzi, hakuna shari wala vurugu, na tumejadili nao, tuko nao hapa leo. Kwa hiyo nafikiri mkutano huu na tutaendelea utatoa mawazo hasi, negative mindset, kuhusu habari ya Waislamu na Wakristo. Tunaweza kujadili na mtu akashindwa hoja, akahamia katika Ukristo kwa amani, na vile vile kwa upande wa Kikristo, kwa sababu tumeamriwa kufundisha dini. Aba nianze kwa upande wa Kiislamu kuhusu kitabu chao kinasemaje. Hebu nisome kitabu kile cha Qur'ani sura ya 16 na ile aya ya 125. Inasemaje? Tusikie kabisa kitabu. Wewe mtu mwingine anaweza kusema Waislamu ni watu wa shari. Mtu kiona mtu anakuwa hivyo, basi ujue huyo mtu hajui dini yake, hajui kuitangaza dini yake vizuri. Hebu nisomee hapo msomaji. 16:125 nasema. Inasemaje? Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima. Naam. Na mawaidha mema. Na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Sio kwa kutukana wao au kutukana dini yao. Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu
Hakika Mola wako ndiye anamjua aliyepotea katika njia yake. Yatosha. Hiyo ndio ni mtazamo wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo Muislamu awaye yote akienda nje utafuatiyo kwamba atahubiri dini pasipo hekima na kwa matusi, basi huyo si Muislamu na hawatufai katika jamii. Kwa hiyo na upande wa Kikristo pia tumeamliwa kujibu hoja kwa namna ya bora zaidi. Hebu nisomee kitabu kile cha Petro kwa kwanza sura ya 3 na mstari wa 15. Petro 3 mstari wa 15. Wa 15. Inasemaje? Inasema. Muwe tayari. Ndiyo. Siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lile ndani yenu. Tumaini lenu, ehe. Lakini kwa upole na kwa hofu. Lakini kwa upole na nini? Kwa hofu. Kwa hiyo Wakristo tumeamliwa kujibu hoja za tumaini letu lililo katika Kristo kwa upole, kwa hofu. Na ukisoma Kolosai 3:8 inasema kwamba tusitukane. Kwa hiyo Mkristo yote ambaye anatukana, ambaye hana hofu ya Mungu, basi huyo ndio huyo si Mkristo. Kwa hiyo Wakristo wameamriwa kwa hivyo. Basi kwa kufupisha, tutaingia katika mada husika ambayo itaanza kupandishwa na ndugu zetu wa Islam, na mada ni ipi ya mitume na manabii. Ipi dini ya mitume na manabii? Kwa hiyo itapandishwa kwa dakika 20 na itaanza kupandishwa na Mwalimu Said Mwaipopo kwa dakika 20, na baada ya hapo mwalimu wa Kikristo atenda kuipandisha ambaye ni mwalimu Fasindasha kwa upande wa Kristo kwa dakika 20, na baada ya hapo tutaenda 10:10. Dakika 10:10 za kusherehesha, na tutaingia katika wakati wa maswali na majibu. Basi bila kupoteza muda, niweze kumpa nafasi mwalimu Mwaipopo. Nafikiri wasomaji wetu, naomba sawa. Mwalimu, wasomaji wetu mko tayari? Na kama ilivyo ada, lazima tutaanza kwa dua. Nimkaribishe mwalimu Francis kwa ufupi aweze kutoa dua kwa ajili ya kufungua mkutano. Tunaomba Baba na Mungu wetu wa biguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakualika kwenye kikao hiki uweze kuwa kiongozi. Tujalie tuweze kujifundisha ukweli wako na tuukae kama ulivyo. Tuondolee ubishi na majivuno. Saidi ya Mungu utupe amani na watu wengi wajifundishe kupitia kwetu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Karibu Sheikh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya rahmanir rahim. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie kikao hiki kiwe cha amani na salama. Amin. Na yale ambayo tutayafikisha, Mwenyezi Mungu yafike kwa salama na watu waweze kuelewa, wajue ukweli wa dini sahihi ambao wanadamu wanatakiwa kufuata. Bi rahmatika ya rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyu ummi wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Muda ni 9:30 kama tulivyotangaza, na tumeenda on time kabisa. Kwa hiyo bila kupoteza muda, shehe wangu, ni kukaribishe uweze kupresent mada kwa dakika 20. Ikifika dakika 20 unasimama. Tuko pamoja, na nitamsimamisha mtu ambaye ataenda tofauti. Na mtaniwia lazi katika hilo. Maana watu wengi wanatuangalia, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, wananchi kawaida. Tuonyeshe kile ambacho dini zetu zinaamini, ili watu kama watenda kusilimu wasilimu kwa amani, kama watenda kubatizwa ubatizwe kwa nini? Kwa amani. Sisi ni sehemu ya amani, ni muhimili wa imani, wa amani katika nchi hii. Basi nikukaribishe, mike ni yako sasa, dakika 20 na kuwekea muda hapa. Karibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Kwa yangu, kwanza baada ya salamu, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote. Rehema na amani zimuendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale wote watakofuata suna za mtume pale siku ya kiyama. Nimshukuru ndugu yangu, kaka yangu Mbogo. Nimshukuru ndugu yetu hapa msomaji. Binafsi nishukuru mwaliko mlionialika wa Kristo au mliotualika. Tuwashukuru sana kwa sababu dini sio kitengo cha vita. Dini ni kitengo cha amani. Palipo na dini, amani ipo, kwa sababu kazi ya mitume ni kupresenti amani. Mimi niwashukuru sana. Kazi yetu kama viongozi wa dini au wahubiri ni kutangaza imani.
sio kutangaza migogoro. Na binafsi mimi nitafurahi sana kama leo wewe utakuwa Muislamu. Lakini sikulazimishi kuwa Muislamu. Hili ndio lengo langu limenileta hapa kufanya mjadala na wewe. Na naamini maandiko yangu kwa sababu ni matakatifu, sikuiandika mimi mwenyewe popo Qur'ani wala Biblia, basi nitayasoma kama yalivyoandikwa. Kwa hiyo watazamaji wa chaneli mbalimbali zilizoko hapa, naomba tulipokee hili na tulijue hilo. Na mada kuu kama alivyoeleza mwenyekiti ni kuzungumzia dini ya manabii, kwa sababu Waislamu wanasema wana dini, Wakristo wana dini au wana imani. Hizi imani zinaweza tukawa nazo katika misingi gani bila kuangalia kwa manabii? Sababu hakuna aliyemwona Mungu hapa. Hakuna anayesema na Mungu. Ila mitume ndio waliongea na Mungu, kwa lugha ya Kiswahili tunasema ufunuo. Waarabu wanasema wahai. Yaani wanapewa maneno ya Mungu wanatufikisha sisi wanadamu. Sasa tutaangalia hawa mitume walikuwa na dini gani? Walikuwa Wakristo, walikuwa Waislamu. Sisi kama Waislamu tunaanza na kitabu kitukufu cha Qur'an. Naomba nisomee Qur'an 2213. Qur'an tukufu isomwe. Na nimefurahi sana kwa kweli kupata walimu wengine wametoka Nairobi, Kenya, wako hapa. Kuna mwalimu ametoka Marekani yuko hapa tunaye. Kwa hiyo hawa ni Wakristo wanaotaka kujua ukweli. Soma mwalimu. A'udhu billahi minashaitani rajim. Ndio. Bismillahir rahmanir rahim. Ndio. Inasema. Ndio. Watu wote. Ndio. Walikuwa dini moja ya haki. Mwenyezi Mungu anasema watu wote, wote. Wakristo ni watu, Waislamu ni watu. Walikuwa na dini moja ya haki. Hiyo dini ya haki tutaitafuta ni dini gani? Watu wote walikuwa dini moja. Brother wangu, mwenyekiti wangu alikuwa wa dini hiyo moja ya haki. Mchungaji, mwinjilisti, mchungaji, pastors, wote walikuwa ni watu wana dini moja tu ya haki. Endelea. Aliyekuja nayo Nabii Adam. Kumbe dini hiyo alikuja nayo Nabii Adam baada ya kuletwa duniani. Adam hakuzaliwa. Ni neno tu la Mungu kupitia udongo. Adam akawa mwanadamu, ndio kiumbe wa kwanza kuwepo duniani. Mungu anasema watu wote walikuwa na dini moja aliyokuja nayo Adam kutoka kwa Allah. Kisha wakatilafiana. Kisha watu wakatilafiana kwa ila zao tu. Kila moja akaona mawazo yake ndio yanafaa. Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watu wao habari njema na waonyao. Kumbe Mungu baada ya kuona watu wameitilafiana, wamekosana, akaona akaleta manabii wanaotoa habari njema na kutuonya kwamba hivi sivyo, njia iliyokuwa ya haki ni hii. Endelea. Na pamoja nao. Ndio. Akawatolea vitabu vilivyoshikamana na haki. Mungu pamoja nao akaleta vitabu, sio kitabu, vitabu, ina maana ni wingi, vitabu vingi vilivyoshikamana na haki. Sasa utakaofuata haki hiyo leo hapa ndio tutakatuwajue. Endelea. Ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokutalifiana. Lengo la Mungu kuleta vitabu ili je vitoe judgment, vihukumu kwamba wewe uko sahihi, wewe ni mlongo, wewe uko sawa sawa, kwa wale walio itilafiana. Maliza mwalimu. Na wakakutalifiana katika hakika hiyo ila wale waliopewa vitabu hivyo. Na wakuitilafiana kwa ajili ya hilo ila wale waliopewa vitabu, ambao ni Mayahudi walipewa kitabu cha Torati wakaitilafiana. Na wakakutilafiana katika hayo. Wakatilafiana katika hayo. Ila wale waliopewa vitabu hivyo. Ila wale waliopewa vitabu hivyo. Imetosha mwalimu. Kwa hiyo aya ya kwanza Qur'ani sura ya pili ya 213, Mungu anatuelekeza watu wote walikuwa wa dini moja. Hiyo dini tutakwenda kuiona ni dini gani hiyo? Je, ni Ukristo au ni Uislamu? Hapa tunafundisha kwa hoja. Jaziba tuzitaji. Sifa ya msomi ni kutokuwa na jaziba, kutokuwa na kiburi na dharau. Ndio msomi alivyo. Lakini mtu mjinga ni majivuno, majigambo na dharau na kiburi. Msomi hana asila. Na ndivyo ilivyokuwa kazi ya mitume. Kwa sisi hapa tunafundisha watu wajue ukweli ili tuziokoe hizi roho za wa Kristo zimepotea. Mimi nawahurumia wa vijana, nawaonea huruma sana. Wamepotea, nguvu zao nazipoteza bure. Huyu kijana katoka Nairobi, Kenya mpaka Tanzania. Katupa nauli ya bure maskini. Kaka yangu pale mdogo wangu chaka katoka Marekani. Kapoteza muda bure anakuja kutuhubiri dini. Kijana huyu sijui katoka Mbezi Beach naye kaja kushirikiana. Tena wana vitabu kwenye ofisi nzuri kama hii, wana makamera na kila kitu. Waislamu tukasema sisi tunakuja. Brother wangu hapa mdogo wangu na yeye katoka Mbezi Beach kachoma mafuta gari paka hapa. Anakuja anasema analeta Ukristo, lakini vitabu vinaanza kumuonesha kwamba Mungu anautambua Ukristo lakini sio dini ya Mungu, sababu hata shetani Mungu anamtambua.
Sasa hebu tuone Qur'ani 30-30. Allah anasemaje katika hiyo Qur'ani? 30 Qur'ani inasema. Ndio. Nichungie muda. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Mungu anaendelea kusema, wewe mwanadamu uelekeze uso wako katika dini iliyo kwa sawa sawa. Ndio mbile Mwenyezi Mungu aliyoombia watu. Kumbe Mungu ameombia watu dini hii ambayo iko sawa sawa. Mungu anasema tuelekeze uso kwenye hiyo dini. Ndilo mbile Mwenyezi Mungu aliombia watu. Ndio mwalimu. Yani dini hii ya Kiislamu. Yani dini hii ya Kiislamu Mungu ndio kaumbia maumbile wanadamu yanendana na hii dini ya Kiislamu. Inafikiana balabala na umbo la binadamu. Inafikiana balabala na umbile la mwanadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio amesema hivyo. Sio mimi Mwaipopo usinilaumu, na ndio maana nikaachana na Ukristo nikaingia katika Uislamu. Baada ya kuona Uislamu unaendana balabala na maumbile ya mwanadamu, Ukristo uendani sasa na maumbile ya mwanadamu. Mtanisamehe sana Wakristo kutumia lugha hiyo kama itakuwa na ukakasi, lakini please imelazimika, hakuna jinsi. Kwa sababu ni ukweli utabaki kuwa ukweli. Kaka yangu Ndaki huwa namuona kwenye mitandao, brother Chaka namuona sana kule Amerika anahubiri kwenye mitandao, leo ni naye. Kaka yangu hapa huwa namuona naye mitandaoni, leo ni naye hapa. Kwa naamini kwamba leo Mungu anaweza kukufunulieni ukweli mkaona ukweli. Na nakuitajini karibuni katika Uislamu, Mungu atawapokea. Kijana huyu anasoma paka Qur'ani ya Kiarabu huyu. Ni Mkristo. Na yeye tunamhitaji aingie katika Uislamu, wakufundishe nahwu vizuri ya kutumia maneno ya Kiarabu. Unanangalia. Twende Qur'ani sura ya pili ya 130. Mimi ndo naenda kula kuku peponi inshallah. Sura ya pili. Aya 130 sura Tibakara. Baada billahi minashaitanir rajim. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mashaallah. Inasema hivi. Ndio. 130 Inasema. Chap chap mwalimu. Nani atajitenga na mira ya Ibrahimu? Mungu anakuulizeni Waislamu, Wakristo, wapagani, watu wote, ni nani atakayejitenga na mira ya Ibrahimu? Akaichukia dini hii ya Kiislamu. Akaichukia dini hii ya Kiislamu? Isipokuwa anatia nafsi yake katika upumbavu. Mungu anasema tendo la kuchukia tu Uislamu, umeitia nafsi yako katika upumbavu. Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia. Kwa yakini kabisa, yakini, ushahidi wa kutosha, Mungu anasema amemchagua Ibrahimu hapa duniani. Na kwa hakika yeye katika akhera. Na kwa uhakika Mwenyezi Mungu kesho akhera huyo Ibrahimu atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Ibrahimu atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa baada ya kuwa Muislamu. Kwa hiyo Ibrahimu inaonesha baba wa imani, baba wa mataifa, aliyemzaa Ismaili na Isaka, Mungu alimchagua kuwa Muislamu. Kitendo cha kujiweka mbali na dini ya Uislamu na kuchukia Uislamu ni kutia upumbavu katika nafsi yako. Karibu sana brother, karibuni sana katika Uislamu. Na inshallah Mungu akuonyeshe Uislamu. Shuka chini pale 132 inasemaje? Na Ibrahimu akawausia haya wanawe. Ibrahimu akawausia wanawe, sio mwanae, wanawe. Ina maana wawili, Ismaili na Isaka, akawausia. Akawausia nini? Na Yakubu pia akawausia wanawe. Na Yakubu ambaye ni mjukuu wa Ibrahimu anawausia wanawe. Generation yote ya kizazi cha Ibrahimu inahusiana. Inahusiana vipi? Enyi wanangu. Enyi wanangu nyinyi. Hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii. Hakika Allah amekuchagulieni dini hii ya Uislamu. Basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu. Basi msife nyinyi watoto ila na nyinyi mmekuwa Waislamu wanyenyekevu. Hiyo ni 132 mwisho. Sikiliza maneno ya Qur'an yalivyokuwa matamu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya manabii ambayo inajionyesha wazi. Mitume wote walikuwa ni Waislamu. 42:13 Qur'an. Si tunachapa tu. Wala Uislamu hauhitaji kukula, hapana. Kama alivyosema mwenyekiti wa Kikristo, watu wengi wanaangalia haya maneno, na tuseme maneno ya haki na ya kweli, jamii isome ijue. Alhamdulillah kunifanya Muislamu. Endelea. Amekupeni sheria ya dini ile ile. Mungu anaendelea kusema Wakristo. Allah anasema amekupeni sheria ya dini ile ile, sio zile zile. Zile zile zingekuwa nyingi. Sheria ya dini ile ile moja. Amekupeni sheria ya dini ile ile. Ndio mwalimu. Aliyemhusia Nuhu. Mungu anasema sheria ya dini ile ile ya Uislamu aliyomhusia Nabii Nuhu alayhi salatu wasalamu. Yeye alikuwa ni Islami. Na tulio kufunulia wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Muhammad, na ni sheria ya dini ya Kiislamu.
Na tuliusia Ibrahimu. Ibrahimu na yeye aliusiwa Uislamu na yeye akawa Muislamu, eh? Na Musa. Musa ambaye ni Moses mnamuita kwa lugha ya Kizungu, na yeye ni Muislamu. Na Isa. Na Yesu ambaye ni Isa au Jesus, na yeye ni Muislamu. Msituchanganyie migumu katuambia Isa wa kwenu, Yesu wa kwetu. Hakuna Isa na Yesu hapa. Yaani house na nyumba vile vitu vile tofauti ni kitu kimoja. Kwa hawa na wao walikuwa wote Waislamu. Kwa shahidi wa Qur'ani endelea. Kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini. Simamisheni dini hii msifarakane kwa ajili ya dini. Ni ngumu kwenye kushirikisha dini hii. Hii dini kwa wale washirikina wa matunguli tunguli, wenye kuona Mungu hana msaada, hii dini ni ngumu, lakini kwa sisi Waislamu dini simpo kabisa, dini nyepesi kabisa kabisa. Kwa hiyo Qur'ani imeripoti Yesu alikuwa Muislamu, Musa Muislamu, nani Muislamu, na unyenyekevu maana yake ni Uislamu. Ndio kula katika Biblia Mathayo 11 mstari wa 29 Yesu anasemaje? Jitieni nira yangu. Hivyo hivyo tu mwalimu. Mjifunze kwangu. Hey. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Na Yesu anasema ni mnyenyekevu wa moyo kama Ibrahimu alivyokuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo wote walikuwa Waislamu. Namaliza na aya ya mwisho 3:85 Qur'ani. Unaangalia na vipi nitakuonea huruma? Mimi sikuhurumii. 3:75 inasema. 3:85 inasema hivi. Ndio. Na anayetaka dini sio kuwa ya Kiislamu. Mungu anasema jamani, mnaotaka dini za zingine zingine. Mungu anasema yeyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu. Basi haitakubaliwa kwake. Kwake haitokubalika hiyo dini. Kwa hiyo tafuteni dini zozote. Wallahi billahi tallahi. Mungu hatakubali, ila lazima muwe Waislamu. Tendeni mema nje ya Uislamu, yatabaki kuwa ni mema, lakini Mungu hatakulipeni. Endelea. Naye akhera. Na yeye kesho akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Kwa hiyo kaka yangu Chaka Ndachi, nani? Ndacho katoka Nairobi, Kenya. Ndugu yangu hapa Masawe anafanya kazi kubwa, alifadhili ule mkutano wa kule Mbezi Beach, kawajaza kule Wakristo na Waislamu, anawaambia eti Waislamu au Wakristo. Leo akaona haitoshi, kanialika tena hapa. Anaona haitoshi, kamuita na Mbogo, anataka sisi tuwe Wakristo. Kwa ushahidi gani bwana Masawe? Kwa ushahidi gani unafanya kazi ya bule Masawe? Kuwa Muislamu, utakuja kujilaumu siku za mwisho. Maisha yako ni mafupi wewe, ni miaka 40, 50, 60. Tunakwenda kwa Mungu, utasema nini? Gharama unatupa ni kubwa mno. Masawe, rudi kwa Mungu, atakusamehe. Kwa hiyo mimi ndugu zanguni, muda wangu nimeambiwa umekwisha. Bado dakika 5. Kwa hiyo inaonyesha namna gani mitume walivyokuwa Waislamu. Manabii wa Allah walikuwa ni Waislamu. Hakuna nabii hata mmoja aliyesema yeye ni Mkristo. Hayupo. Sasa tunakwenda kuangalia huyo Yesu aliingia wapi. Usiniambie kwamba tuoneshe na wewe aliingia wapi kanisani Yesu. 4:16 Luka. Na wewe tuoneshe aliingia wapi. Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Yesu alienda Nazareti hapo alipolelewa. Siku ya Sabato. Siku ya Sabato. Akaingia katika sinagogi. Yesu akaingia ndani ya sinagogi ambayo kama ilivyokuwa desturi yake. Kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo Yesu desturi yake ni kuingia ndani ya sinagogi. Sinagogi ni mosque. Sasa leo tuambie Yesu aliingia kanisani. Kanisa gani aloingia? Tuambie mtu aliyeinjinia Ukristo ni nani? Aliyeinjinia Ukristo ni Bwana Paul. Huyu ndio mngeanza kumjadili. Lakini Ibrahimu, Ismaili, Isahaka, Yakubu, sijui nani, wote ni Waislamu. Kwa hiyo mimi kwa mapenzi mazuri ya dhati na kwa nia nzuri na kwa moyo wa dhati kabisa, na Mungu anaona na dunia inaona, vijana mimi nawahurumieni sana. Mungekata shauri leo, mumwamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka yangu Mbogo yuko hapa atawasilimisha, na sisi tutawapokea, na Waislamu tutawapokea, na ndugu yangu pale, mdogo wangu Ramadhani Kulia katoka Nairobi, na yeye amekuja, bahati nzuri mjadala umemkuta, yuko hapa atatusaidia baadhi ya mambo. Na yeye alikuwa Mkristo yule akashirimu, yule Mkikuyu, Mkikuyu wa kwanza kuwa Muislamu. Uliwekuona wapi Mkikuyu anakuwa Muislamu? Alhamdulillah, jambo la kujidaiya Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapenda kueleza haya Waislamu na msokoo Waislamu, Wakristo na msokoo wa Kristo. Napenda mkubaliane na muamini na mjue kwamba Mungu ameleta dini moja na manabii akoelekeza shughuli moja ya kufanya. Kuambia watu Mungu ni mmoja na mimi mtume wa Mungu ni nabii. Maneno ya Mungu yanahitaji elimu, yanahitaji hekima, yanahitaji busara. Sehemu ya dini sio sehemu ya kutunishiana misuli. Vitishane vitabu, tusitishiane wanadamu. Na dini ndio kichaka cha amani,
duniani kote dini inahitajika ipresent amani. Kwa mimi nimefurahi sana kwa siku ya leo kupewa mwaliko wa mkutano huu ili kuja kusema na ndugu zetu hawa katika ubinadamu wa Kristo. Mimi sitaki kusema sana. Nimetoa kama kifungua kinywa au supu, mjaribu kuonja onja mpate ladha, nisimame hapa, nisi hapa. Sio lazima nimalize 20. Ninaye mhubiri wangu hapo sababu muda unakwenda mbio na ya kusema ni mengi. Na watu wale wanasema kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Nikushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa mwaliko na kuheshimu sana na kupenda na hitaji uwe Muislamu inshallah. Wa hadha salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salamu wa rahmatullahi. Asante, huyo ni Sheikh Said Mwaipopo. Ametoa hoja zake kama mmesikiliza kwa dakika 16. Na ametutaka wa Kristo kupitia hoja zake tuwe Waislamu. Basi mimi nitakumpa nafasi mwalimu wa Kikristo na kama hizo hoja akizikubali kwamba ni sawa kwa namna ya hoja ambayo amezisoma mwalimu Mwaipopo, basi tutasilimu. Lakini kinyume cha pale, basi kina Mwaipopo na Sheikh hapa Sulemani Mbogo na jopo lote hapa wataenda kuwabatiza. Yuko mwalimu Chaka ataenda kuwazamisha majini na tena maji kabisa ya moto, ili wasiseme kwamba na kama itajika chumvi tutaweka, ili wabatizwe salama kabisa. Haya mwalimu, karibu kwa dakika 20. Kwanza niweze naomba niweze kutoa shukrani zangu kwa mwenyekiti na kwa walio adaa kikao hiki, na kikao ambacho kina adabu, na kikao hiki natumai ya kwamba kikao hiki kitakuwa ni kikao kizuri cha kufundishana maneno ya Mungu, na kikao ambacho watu hawatarushiana maneno bali watarushiana hoja. Nimpongeze mwalimu wa Kiislamu mwalimu Mwaipopo mwalimu Mwaipopo nafikiri ni mwalimu ambaye amejulikana katika ulimwengu wa kidini, maana amekuwa kijadili maneno ya Mungu. Niseme ya kwamba kuna kipengele ambacho amesema kweli. Mtu akisema kweli apongezwe amesema kweli. Kipengele ambacho amesema kweli mwalimu huyu wa Kiislamu ni wakati ametumia Qur'ani na akasema manabii wote walikuwa Waislamu. Mimi hiyo siwezi nikapinga. Lakini nje ya Qur'ani ushahidi kama huo haupo. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani manabii ni Waislamu. Lakini ukijadili nje ya Qur'ani hata historia yenyewe inakataa. Kwa hivyo inawezekana mwalimu Mwaipopo elimu aliyonayo ni ya Qur'ani. Nje ya Qur'ani mwalimu Mwaipopo hajaweza kupata elimu hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio elimu nafikiri nitamsaidia nayo. Na kama alitoka Ukristo ama akatoka kwa imani ya Kikristo baada ya yeye kusomewa aya za Qur'ani, basi leo nitamhakikishia kwamba alidanganyika. Kwanza Qur'ani imetumika Kiarabu kuandikwa. Na utakapodanganyika na maneno ya Kiswahili uwe hauelewi Kiarabu, kuna mambo fulani utayatafsiri vibaya. Kwa mfano mwalimu Mwaipopo ametumia aya ndani ya Qur'ani sura ya pili 213. Katika tafsiri ya aliye tafsiri kadhi mkuu wa Kenya Farisi ameweka neno pale watu wote walikuwa wa dini moja ya haki. Lakini kwenye Kiarabu hilo neno halipatikani, bali linapatikana neno umma, watu walikuwa wa umma mmoja. Si walikuwa wa dini moja. Kwa hivyo hiyo nafikiri Mwaipopo utaenda kufanya research. Hapo hakuna jina dini pale, ni umma. Hiyo nafikiri kwa mwalimu wa Farisi anaitwa pale Baruani. Hebu nimpe huyo Qur'ani hiyo iko hapo.
ili nionyeshe kwamba nisomee katika hiyo Qur'ani sasa hiyo sura ya pili aya 213. Nimsaidie mwalimu Mwaipopo kwanza hapo, kile ambacho kinapatikana pale ni umma. Naam, 213 anasema. Ndio. Kana nasu ummatan wahida. Soma Kiswahili. Watu wote walikuwa na ni umma mmoja. Unaona Mwaipopo sasa? Watu wote walikuwa wa umma. Nation, taifa. Yaani wa si dini. Hiyo kwanza ndio nilitaka ni kurekebisha kidogo. Kitu kingine ambacho nimeona umekitumia ni kwenye hii Qur'ani kwamba Ibrahimu na kizazi chake walikuwa Waislamu. Lakini kwa sababu hapa ni mahojiano, nataka nitoe hoja ya msingi ya kuhoji. Naomba unichukulie hii Qur'ani hii 16:125. Mimi nataka nihoji kihoja. Kwa hivyo hata kama utakayekuja baadaye, naomba uje upite kwenye hoja zenye nimepita ndani. Ujaribu kujenga hoja nzito kuliko hiyo ivunje ya kwangu. Na mimi najaribu kujenga hoja nzito ivunje ya mwalimu aliyenitangulia. Naomba unisomee hiyo aya inasemaje? Na anasema, hey. Waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi. Kuna watu ambao wanaitwa. Sasa naomba unisomee kwenye fafanuzi ya hiyo aya. Naamu nasema. Ndiyo. Ewe nabii. Ehe. Lingania. Ndiyo. Uite watu kwenye njia ya haki. Ndiyo. Na jadiliana nawe. Kuna maneno iko hapa katika 125. Ehe. Ebu soma. Naamu anasema. Ndiyo. Na jadiliana na watu wa dini zilizotangulia. Hiyo ndiyo point yangu. Jadiliana na watu wa dini zilizotangulia. Katika watu wa Biblia. Hao watu wa dini zilitangulia wanatumia Biblia. Yaani eh, Wayahudi na Wakristo. Kwa hivyo hilo hayo maneno yako ndani ya Qur'ani kwamba kuna dini zilitangulia, kuna dini zilitangulia. Na ndio nikasema kuna maneno nitakubaliana nayo Mwaipopo alisema. Alisema kuna watu waliopewa kitabu. Walikuwa na dini, wale watu wa kitabu walikuwa na dini. Ningetaka niweze kuwasoma hapa, nitatumia Qur'ani mbili, moja ya Kiingereza na nyingine ya Kiswahili kwa ajili ya kuweka kwamba wale watu wa kitabu, wale watu waliotangulia hawakuwa Waislamu, walikuwa Wakristo na Wayahudi. Naomba unipe Qur'ani 471. 471. Kuna pale nitatoa pale na nijegee hoja. Haya, hebu soma. Inasema hivi, afungua hiyo katika hiyo ya Kiswahili. Inasema, "Oh people of the scripture, Christians." Kwa hivyo hii Qur'ani, hii inaitwa Noble Qur'ani. Inasema watu wa vitabu wanaitwa Christians. Hawaitwi Muslims. Kwa hivyo wale waliotangulia wa dini zilizotangulia wanaitwa Christians, lakini sijatoa kwenye mdomo wangu. Kwa hivyo kama utakayekuja ukatae, nafikiri utatujulisha hii Qur'ani na makosa gani, lakini usikatae tu kwa mdomo kama utakuwa unahoji maneno ambaye ni ya ukweli. Nafikiri hiyo ni pointi ambayo imeingia. Pointi ya pili, niko hapa na Biblia ambayo pia iko na watu ambao ni wanachuoni. Naomba unifugulie ukurasa wa 2216. Tunapokuwa sisi ni Wakristo, hatukatai Uislamu ni dini. Hakuna siku tunakataa. Kile ambacho tunakataa ni kwamba si ya Mungu. Na sasa kama si ya Mungu, ni ya nani? Kuna mtu ambaye anaitwa Fauda, mwanzilishi. Naomba sasa nimtoe kwenye vitabu, kama unayekuja upite kwenye kitabu. Usije ukakataa na maneno, maana maneno ya mdomo ulipiwi kodi. Unaweza ukasema chochote. Haya, naomba unisomee maneno hayo yanasemaje? Katika kitabu cha Biblia ya Afrika. Ndio. Kurasa namba 2216. Ndio. Maneno yanasomeka kama ifuatavyo. Ehe. Uislamu. Uislamu ni dini. Ehe. Iliyoenea duniani. Ni dini iliyoenea duniani. Iliyoanzishwa. Hilo ndio jina, sikiliza vizuri utakayekuja kuongea kujadili. Iliyo
iliyoanzishwa na mtume, na mtume au nabii wa Kiarabu, nabii wa Kiarabu Muhammad, imekauka. Kube Uislamu ni dini, imeenea duniani, mwanzilishi wa dini hiyo ni Muhammad. Kwa hivyo tunaposema Uislamu ni dini kweli, ya nani? Ya Muhammad. Kwa hivyo kile ambacho Mwaipopo umefanya makosa ni kufuata dini ya mtu badala ya kufuata dini ya Mungu. Hiyo ni hoja ambayo imeingia. Sasa kwa lugha nyingine ambayo tunasema Kiswahili teresi, nipe hii Qur'ani 12 mstari wake ni wa 19. Hiyo inaitwa Kiswahili teresi. Sasa hiyo nafikiri hapo ndio utakuja kuulizana Kiswahili hiyo. Unasikia wengine wanasema sio mimi nimekuja na hii gari ama hebu nisomee hiyo 12:19, na kwa sababu ya muda nisomee kwenye mchuzi ama kwenye maelezo ya hiyo aya, fafanuzi yake. Anasema ndio, unaona kuuzana ulikuwako ndio zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Twende. Aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Unaona amekuja nayo. Sasa ile Biblia ishatuambia ni kuanzisha, kube kuja nayo ni kule kuanzisha, haikuwepo dini ya Uislamu. Sasa hivi leo kama Mtume Muhammad ndiye mwanzilishi wa imani ama dini ya Kiislamu, kwa hivyo Muislamu wa kwanza anahitajika atoke kwenye familia yake. Kwa hivyo Muislamu wa kwanza nitakuja nimsome hapa kwenye kitabu kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad, mtungaji anaitwa Kadhi Sheikh Abdalla Serfarisi Zanzibar. Kwa hivyo mafikiri si bali ni mahali ambapo mnapajua. Naomba nisome ukurasa wa 8. Inasema hivi, ukurasa wa 18. Inasema hivi: Bibi Hadija binti Huwedi pamoja na watoto wake aliowazaa na mtume na aliowazaa kwa waume zake wawili wa mwanzo, wale waliowazaa na mtume baadhi yao walikuwa wadogo bado, hawajui kafiri wala Uislamu, lakini alivyosilimu mama yao ndio kama wamesilimu wao. Kwa hivyo mama yao alisilimu. Sasa wakati aliposilimu, anasema hivi huyu mwandishi wa hii kitabu, Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke Bi Hadija. Kwa hivyo Muislamu wa kwanza duniani ni mke wa Mtume Muhammad wa kwanza, anaitwa Bi Hadija, na baadaye watoto wake wakawa wamesilimu kama alivyosilimu mama yao. Kwa hivyo familia ya Uislamu imeanzia kwa Mtume Muhammad kwake nyumbani. Sasa baada ya kutoka hapo ikaanza kutangazwa nje kwa Waarabu. Sasa mimi naona sehemu ipopo hapa anadai ati ya kwamba amepata dini ya haki na yeye si Mwarabu. Mimi namshangaa. Hebu nisaidie hii Qur'ani 116 hii, sura ya 116 aya ya kwanza. Ni kwamba wewe Mwaipopo kile ambaye amefanya, waliokuja wakamconvince yeye akawa Muislamu, labda ni watu wa biashara, pengine watu walikuja kuuza mafuta, kuna wengine walikuja kuuza nguo, watu ambao walikuja wakamconvince yeye kuwa Muislamu. Hawakutumwa wakiwa manabii, hawakutumwa wakiwa mitume. Yesu aliwatuma mitume wahubiri. Sasa hivi tunaposema ya kwamba tumefikiwa na Injili, Yesu katumana mitume waende wakahubiri. Sasa Uislamu kuja kwa Mwaipopo akaupata ni watu ambao, hebu nisomee katika hiyo sura ya 106 anzia 1. 106 tuanzie aya ya kwanza. Ndio. Anasema eh, liila fi Quraysh. Ehe. Kwa walivyozoea Makuresh. Nipe mchuzi wake. Fafanu siake. Ehe. Katika aya ya kwanza. Ndio. Anasema Hebu staajabuni. Nani? Kwa yanayo walazimu Makureshi. Ehe. Kuwalazimu safari za msimu wa baridi kwenda Yemen na safari ya msimu wa joto kwenda Sham. Ndio. Kufanya biashara na kutafuta riziki kwa utulivu na amani. Hizo safari za biashara za Sham, za Yemen ndizo zilizowaleta Waarabu Afrika Mashariki kwa maelfu ya miaka. Na
na wanasema na zikauleta Uislamu. Unaona safari za Waarabu za biashara ndio zilileta Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya Waarabu. Endelea. Kidogo inatosha. Kwa hivyo kile ambacho ninataka niseme ni kwamba ama pointi yangu ni kwamba Mtume Muhammad ni Mwarabu. Kwa hivyo dini yake si ya Mungu, dini yake wale aliyosilimisha ni Waarabu. Sasa Waarabu walipotoka nje ya Arabuni wakaja kuwasilimisha akina Moipopo sasa. Sasa nasema mimi niliingia kwa dini ya haki. Tena hata hiyo Qur'ani, hebu nisome hii. Kwanza hiyo jina haki kwa Qur'ani hakuna. Te dini ya haki ni Uislamu, hamuna. Ni kuongeza, imeongezwa. Ni kuongezwa, imeongezwa. Ndio unaona hilo jina haki liko kwa mabano katika hiyo Qur'ani 3:19. Nasikia dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, hakuna. Ile inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Nani anasema? Anasema. Ndio. Inna dina inda Allahi al-Islam. Hapo kuna dini ya haki hapo? Hapana. Sasa hiyo ni hiyo hapa kwa Kiswahili shehe ameongeza. Sasa hiyo ndio hawa wanatumia hawa. Hiyo ya shehe si ya Qur'ani. Na yule ambaye ni msemaji si Mungu. Msemaji ni mwenye dini. Sasa unatakaje uanze dini? Unaweza anza dini useme ni ya shetani? Hapana. Kwa hivyo Mtume Muhammad alianza dini na akaanza kuipigia debe Uislamu, dini ya Mungu. Sasa mwenye anasema hapo ni mwenye dini, anapigia dini yake debe, na anaanza kusema Musa ni Muislamu, Daudi ni Muislamu, lakini kwenye vitabu vyao, maana Waislamu wanasema wanaamini vitabu vya manabii, hakuna nabii hata mmoja amewahi kusema mimi ni Muislamu. Ukiuliza Waislamu, Musa ni nabii, Qur'ani. Daudi ni nabii, Daudi ni Muislamu, Qur'ani. Musa ni Muislamu, Qur'ani. Yesu ni Muislamu, Qur'ani. Kwani injili ya Yesu, kwa nini asiseme mimi Muislamu? Zaburi ya Daudi, kwa nini asiseme mimi Muislamu? Torati ya Musa, kwa nini asiseme mimi Muislamu? Kwa nini Qur'ani waseme? Hapo ndipo tunahoji, na hizi mnahitajika mjibu hoja zetu. Sasa hoja yangu ya mwisho ndani ya Qur'ani, niingie ndani ya Biblia nizame kabisa. Naomba unisaidie Qur'ani 6:14. Naam, 6:14. Inasema hivi. Ndiyo. 6:14. Hapa kwanza ninaposungumzia tuseme Paulo wakati alipokuwa ni muuaji, anawaua watu, alipoitwa anakuwa mtume, alibatizwa, sasa akaanza kazi. Anaingia kwenye imani, anaanza kazi. Sasa kama Mtume Muhammad kulikuwa na Uislamu, maana ukisoma Qur'ani 50:42 nafikiri hapo, inasema ulikuwa hauna kitabu wala hauna imani. Kwa hivyo Muhammad amezaliwa katika familia ambaye si wa dini, si wa Islamu. Ni watu walikuwa wanaabudu masanamu yao. Sasa anaambiwa mtume ulikuwa haujui, hauna kitabu na hauna dini. Kwa hivyo kama Mungu alikuwa anamtoa Uislamu Mtume Muhammad kwenye kwa hawa waabudu masanamu, anakuja kumfanya nabii wake, kitu ya kwanza angemuingiza katika dini, alafu amtumie kwenye dini hiyo. Sasa soma hiyo andiko. Naam, anasema hey. Kul. Aghaira Allah. Soma Kiswahili. Dhuwaliya nifatili samawati wal ardhi. Sema, je, nifanye mola wangu asiye Mwenyezi Mungu, ndiyo, ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, wa huwa yut'im wala yut'am. Soma Kiswahili ndugu yangu. Alisha wala alishi. Hey. Kul, sema, inni umiritu, mimi nimeamrishwa, an akuna awwala man aslama, niwe wa mwanzo katika waliosilimu. Kwa hivyo Mtume Muhammad anaambiwa awe wa kwanza, anaamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Sasa mimi ni hoji katika hoja zangu, kama kulikuwa na manabii wengine ambao ni Waislamu, ama Uislamu ulikuwepo, kwa hivyo ina maana ya kwamba Mtume Muhammad angekuwa mwenye kusilimishwa, angekuwa mwenye kusilimishwa. Sasa kitu ambacho kingine ambacho nimeona ni jina sinagogi. Sinagogi imewasubua Waislamu sana. Moipopo, nafikiri utakapokuwa unahubiri, nimekupenda kwa sababu ya kutaka kutumia hoja kuhubiri. Hebu nipe hii Qur'ani 22:40. Kwa ukiambia watu sinagogi ni msikiti, yani utamsema ala muongo. Na usifanye hiyo, afadhali umtete ala, lakini si uende kwenye maelezo kule ya Biblia ukaanza kutumia maelezo huku ala anasema. Hapana, hiyo maelezo ni ya mtu.
Usitumie maneno ya mtu kaacha ya Mungu, sasa nipe 20:42. Kusema hata Yesu aliingia sinagogi, si kufanya awe Muislamu. Hata pale Nairobi kuna sinagogi ya Wayahudi paka wa leo. Kwa nini muendaji Waislamu kwa hiyo sinagogi? Hebu soma hiyo. 22:40 nasema. Ndio. Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki ila kwa sikuwa wanasema. Ndio. Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu. Maliza. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu ahanga hangaliwapa watu nini? Hawakingi watu kwa watu. Basi bila shaka. Basi hapana shaka. Vingelivunjwa vunjwa nyumba za watawa. Na makanisa. Nyumba za kwanza. Na nyumba za watawa manake mahekalu. Endelea, endelea. Na makanisa. Makanisa. Na masinagogi. Masinagogi. Na misikiti. Unaona kuna masinagogi na kuna misikiti. Sasa ukisema tena msinagogi ni msikiti, hii haya utapeleka wapi Mwaipopo? Hii haya utaipeleka wapi? Wakati imeweka tofauti. Sasa mimi niseme ya kwamba hawa watu wanaitwa Wakristo kwa mujibu wa vitabu. Hii Qur'ani 5:47. Kwa mujibu wa vitabu Wakristo ni akina nani? Lazima kwanza tuelewe Wakristo ni akina nani. Hata shuleni mtoto mdogo anaambiwa Christians, followers of Christ. Wafuasi wa Kristo. Hii maneno inaugwa mkono na maandiko. Nipe 5:47, hiyo hiyo mchuzi wake inasemaje? Na mwanasema. Ndio. Na sisi. Na sisi. Tuliwaamrisha wafuasi wa Nabii Isa. Tuliwaamrisha wafuasi wana, kuna watu wanafuata Nabii Isa. Yaani? Nani? Watu wa Injili. Watu wa Injili. Wa Kristo. Hata nani? Wa Kristo. Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje? Wa Kristo. Wa Kristo. Sasa wakifuata Yesu, wanamfuata Yesu kama nani? Hili neno ati wewe toa Ukristo dini, toa Ukristo dini, hapo ndio Waislamu wana shida mchana usiku. Toa jina Ukristo ni dini, toa Ukristo ni dini. Sasa hiyo nafikiri naomba unisaidie imeisha. Ah, okay okay, asante. Eh, asante mwalimu. Wa upande wa Kikristo Mwalimu Fasi Ndasha kwa kuweka hoja bayana kwa upande wa Kikristo. Nafikiri mtazamaji unaona na wewe ndio mhukumu. Utahukumu ni mwalimu gani kati ya Mwaipopo, Mwalimu Saidi Mwaipopo na Mwalimu Ndasha, ni wapi ambao wamezungumza kitu ambacho kinaeleweka ambacho kitakufanya kusilimu au kubatizwa. Sasa hivi tunaingia katika hatua ya pili ya mada. Hatua ya pili ya mada. Mada zimeshatolewa. Nitawapa dakika 10-10 kila mwalimu ili waweze kushelesha mada yao au kuitetea mada yao ambayo kwa wameitoa. Hapa nina mwalimu Sulemani Mbogo. Ustaz Sulemani Mbogo ataenda kupanda kwa dakika 10. Basi kamera fikiri zimwangaze ili aweze kubainisha hoja. Karibu mwalimu, mic ni yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wasio kuwa wa Islam ambao mnatufuatilia katika mitandao hii ya Sheikh Mwaipopo online TV pamoja na TV nyingine sikumbuki jina lake, lakini media nyumbani media. Kwa hiyo mnaotufuatilia mada inaenda vizuri. Kwa bahati dakika zimeisha za awali za walimu wawili Sheikh Mwaipopo pamoja na mwinjilisti Ndacha kutoka Kenya. Lakini nataka nimfahamishe tu kwamba mwinjilisti mpaka anakaa bado hajaonyesha dini ya manabii kwa mujibu wa Biblia. Mpaka anakaa, kwa sababu watazamaji mtakuwa ni mashahidi. Mpaka anakaa hajataja dini yake mpaka sasa hivi. Ila alikuja tu kuna malalamiko aliyatoa, lakini nimeangalia inaonekana pia uwezo wake pia wa ufahamu wa kielimu kujua Uislamu bado hajajua. Lakini tutamfundisha ili ajue dini za manabii ni dini gani. Sasa Sheikh Mwaipopo alishatoa aya nyingi tu za kuthibitisha Uislamu na ni dini ya Nabii Ibrahimu ambaye ni baba wa imani, na wao wenyewe wanaamini hivyo kwamba Ibrahimu ni baba wa imani. Kwanza nisomee Qur'an sura 3 anzia 65. Sisi tunadhihirisha ukweli kwamba dini ya manabii ni dini gani. Lakini mwenzetu paka amekaa hajataja dini yake paka sasa hivi. Sijui kasahau. 3:65 Qur'an. Inasemaje? Inasema hivi. Naam. Enyi watu mliopewa kitabu. Mwenyezi Mungu anasema
kitabu, yani Mayahudi na Manaswara. Ehe. Mbona mnabishana juu ya Ibrahimu? Unaona kule aligusia Ibrahimu, aligusia hivi, lakini Ibrahimu hawataki wao kubishana nayo kwa sababu gani? Ehe. Na hari Taurati na Injili. Ndio. Havikutelemishwa ila baada yake. Kwa hiyo Ibrahimu Taurati ilikuja baadaye. Kwa hiyo hamwezi nyinyi mkawa na elimu wakati Taurati ilikuja baadaye. Hamna elimu hiyo ya kujua Uislamu kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamna elimu hiyo. Eh. Hamfahamu? Hamfahamu nyie? Endelea. Angalieni. Angalieni. Nyinyi mnabishana katika yale mlioyajua. Mhm. Angalieni. Ndio. Nyinyi mnabishana katika yale mlioyajua. Ndio. Mbona sasa mnabishana katika yale msioyajua? Unaona, kwa hiyo kuna sehemu nyingine mnaruhusiwa kubishana, labda mambo ya mipira na mambo mengine. Lakini kuhusu mambo yao hamruhusiwi kubishana kwa sababu elimu hamna. Endelea. Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, nyinyi hamjui kitu. Nyinyi hamjui chochote. Yaani ndacha hujui chochote na walimu wenzio. Hamjui chochote. Mungu ndiye anasema, sio maneno yangu. Endelea. Ibrahimu. Ehe. Hakuwa Myahudi. Wala Mkristo. Tulia hapo kwanza. Yaani hapo usije ukajigamba kwa chochote. Mungu amesema nyinyi elimu hamna. Kwa mbishane nyinyi mipira, Simba na Yanga, Manchester na nini. Lakini kuhusu masuala ya elimu hapa, nyinyi hamna uwezo huo kwa sababu hamna elimu. Kwa sababu Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Kwa hamna uwezo wa kumtetea kwamba mila ya Ukristo, kwamba ni mila ya Ibrahimu. Hakuna. Endelea. Lakini alikuwa mwongofu. Aha. Mti. Aha. Wala hakuwa katika washirikina. Kwa hiyo sisi Uislamu, Sheikh Mwaipopo alishatoa kwamba Uislamu ni mila baba yetu Ibrahimu. Lakini kuna madai kidogo uliyatoa hapa. Naomba nisiyasahau kwa sababu dakika 10 ni chache. Alisema kwamba Bi Hadija ndiye wa kwanza. Sasa labda mimi nimwambie jambo moja tu. Hebu soma Qur'ani sura 26 aya 51. Sura ya 26 aya ya 51. Amesema 51 Qur'ani. Naam. Inasema hivi. Inasemaje? Inasema? Naam. Bila shaka. Sisi tunatumia ya kwamba. Ndio. Sisi tunatumai ya kwamba. Naam. Mola wetu. Ndio. Atatusamehe makosa yetu. Aha. Maana sisi. Ni nini? Umekuwa wa kwanza wenye kusilimu hapa. Endelea. Na tulimpelekea wahai. Ndio. Tulimfunulia Musa. Aha. Ya kwamba. Ndio. Nenda na watu wangu. Ndio. Wakati wa usiku. Ndio. Mtoke katika ardhi ya Misri. Inatosha. Kwa hiyo hao ni watu wa Musa. Lakini zungumza wale vijana walioamini baada ya wachawi kushindwa wakatangazwa kwa sababu sisi ni wa kwanza. Haina maana Muhammad kusema wa kwanza kwamba nyuma hakuna. Hilo utakiwa ufahamu. Nitakufundisha baadaye kwa sababu hata Paulo ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:15 naye anasema mimi ni wa kwanza katika walio muamini Yesu. Sasa na maana Mathayo alikuwa wapi? Kwa hiyo ni lugha ambayo wewe hujielewa na ndio maana tukasema Mungu akasema nyinyi kubishana juu ya ile elimu hamna. Ila kwanza. Lakini akaja akazungumza kwamba katika Qur'ani sura 3 aya 19 kwamba neno haki hakuna kwenye Qur'ani. Yaani Uislamu dini ya haki hakuna. Sasa mimi nakuonyesha ulikuwa hujaiona. Maka anasema shehe ndio kaongeza. 9:33 Qur'an. Hiyo hapo nakuonyesha ulikuwa una hilo. Kaonyeshe Kenya uambie dini ya haki imo ndani ya Qur'ani sio maneno ya shehe. Hiyo hapo na itasoma na matini. Nitanukuu kwa matini. 9:33. 9:33 inasema hivi. Inasemaje? Alikuwa hana hiyo. Naam. Yeye ndiye amle mleta mtume wake kwa uongofu na dini ya haki. Ipo kwenye mabano ama? Haipo kwenye mabano. Huwalladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kulli walau karaha almushrikun. Takbir. Allahu akbar. Sasa hii ndacha wewe bado hujasoma. Umekuja Tanzania utasoma, umekutana na walimu hapa. Naam. Endelea. Naam, inasema? Naam. Ili ajalie kushinda dini hii. Aha. Dini zote. Ndio. Ijapokuwa watachukia hao washirikina. Yaani hata kama watu wakichukia yani Mungu hapa kashasema ukweli. Lakini kuna maandiko alisoma kwenye ufafanuzi wa shehe kule kwamba dini zilizotangulia. Lakini hajaitaja dini gani mpaka sasa hivi amekaa. Labda baadaye atakumbuka tutajie dini zilizotangulia miongoni mwao pamoja yasema Wakristo na Mayahudi. Sasa ungetutajia hiyo dini miongoni mwao sasa ni ipi ambao hao manabii walikuwa? Hujataja mpaka sasa hivi. Lakini kuna kitu pia katika Biblia ya Afrika. Sasa nitakufundisha mwalimu Ndacha. Umekuja sasa kusoma. Bahati nzuri umekuja kuwafuta wasomi wakufundishe. Na sisi tunayo Biblia ya Afrika. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Soma hapo. Yeye alisoma sherehe na mimi nasoma sherehe. Anasema Uislamu hakuna. Kule kaanzisha Muhammad. Hapana kijana. Mwanzo 16. Soma hapo pembeni. Mwanzo 16
Soma, soma hapo. Mungu alimbariki Ismaili. Sikiliza, Ismaili ndiyo baba yake ni Ibrahim. Aha. Hii alikuwa hana. Endelea. Mungu alimbariki Ismaili. Ndiyo. Na kumfanya babu wa taifa kubwa. Aha. Waarabu wa jangwani. Waarabu wa jangwani. Subiri kidogo. Alitaja Makureshi. Wekua safari. Imeanzishwa. Sasa Waarabu hawa wa jangwani. Aha. Hiyo ndiyo sababu Uislamu. Rudia nini? Ukristo? Rudia tena. Hiyo ndiyo sababu Uislamu. Sio Ukristo hapo. Rudia tena. Hiyo ndiyo sababu Uislamu. Unafanyaje Uislamu? Unamheshimu Ibrahimu. Unaona maneno hayo. Kwa hiyo alikuwa hana, kumbe ndani ya kitabu chake Uislamu wenyewe sio Ukristo. Uislamu ndio unamheshimu Ibrahimu. Nitakuonyesha maandiko yako mengi. Lakini kuna baadhi ya mambo wameyasema kidogo. Wakaja akasema kwamba Muhammad yeye ndio alianzisha, akasoma surati Yusuf kule, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio aliyokuja na Uislamu. Kuja sio kuanzisha. Yaani leo mimi nimekuja na maiki hii hapa. Hii maiki hii hapa hata nyinyi wote hamna hapa. Wote waliokuja maiki hii hawana. Na ndio maana unaona ni moja hii hapa yenye rangi hii. Sasa huyu ndio aliyokuja nayo ndio kujitengeneza hii maiki. Hapana. Huko ulikotoka zipo nyingine. Na ndio maana Qur'ani sura 22 ya 78. Umekuja kusoma na utasoma utaelewa, Mungu akufungulie njia uweze kuingia katika Uislamu ili ukanywe supu peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karibu kijana. Naam. Aha. Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Mwenyezi Mungu anasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Aha. Nimekuchagueni mwe umma ulio bora. Ndio. Wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Ndio. Nayo dini hii. Aha. Ni mila ya baba yenu Ibrahim. Ni mila ya baba yetu Ibrahim. Maliza, maliza, maliza. Yeye alikuiteni Mwenyezi Mungu. Alifanyeje? Alikuiteni Waislamu. Tangu katika vitabu vya zamani huko. Ah, hivyo vya zamani ulivyosema ndio tumesoma huko. Uislamu unamheshimu nani? Ibrahimu. Wewe ulikuwa una. Hebu nisomee 11:26 Matendo ya Mitume Imprimatur hapo. Sasa najibu, Ukristo sio dini ya Mungu. Wewe umeshindwa kutaja kwamba hiyo dini ya mitume ni ipi. Umesahau, labda baadaye utakumbuka. Sasa nakukumbusha, Ukristo sio dini ya Mungu. Ingekuwa dini ya Mungu maipopo asingetoka. Naam. Naam. Inasema? Naam. Kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta. Soma chini hapo. Chini kufanua. Aha. Wakristo. Wakristo. Maana yake wafuasi wa Kristo. Ni kweli hilo maneno hayo? Ehe. Hilo ni jina la kupanga. Oh, Kristo ni jina la kupanga tu. Ehe. Walilolitumia wapagani wa Antiochia. Katika kufanyaje? Katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Unaona wapagani hao? Wapagani hao. Walifahamu vipi jina? Walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo. Ehe, wala si kama jina la cheo kwa asili yake. Yaani mtii wa mafuta au Masia. Kwa hiyo Kristo walio tuletea ni wapagani. Huna andiko Ukristo dini ya Mungu. Na mpaka tutamaliza kikao hiki, huwezi kutoa ushahidi ile Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu ile nyoka haina shika. Mudangu maisha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana mwalimu. Ustaz Sulemani Mbogo kwa kutambana hoja zako. Tunashukuru. Na walimu wamezisikia. Na Wakristo huko mtandaoni wamesikia pamoja na Waislamu. Mkutano huu kwa hewani kupitia channel hizi Sheikh Mwaipopo TV, Nyumbani Media na Biblia Nuru ya Dunia. Mkutano unaendelea kama kawaida. Basi tunaingia katika wakati mwingine wa upande wa Wakristo. Nimkaribishe mwalimu Aber Shiliwa ambaye atapeleka mada kwa dakika 10 na baadaye nitaona kwamba sababu muda bado unatosha. Sasa hivi ni saa 10 na dakika 20. Kama nitavenda nione kaongezea dakika 10 zingine tena za mzunguko ili muweze kudiscuss vizuri afu tuingie kwenye maswali. Tuko pamoja eh? Nafikiri walimu mmenielewa. Sasa nafikiri mnaenda vizuri sana. Naombeni msiogope, fungukeni vitabu. Msitumie maneno yenu tu ya maneno tu. Weka aya isome vilivyo. Tuko pamoja paka hapa eh? Maana vimeandikwa na vimepitishwa kabisa na serikali, imepitisha mikono na muri. Kwa hiyo vinapaswa kusomwa na watu wasikie. Na vitabu na wasi kabisa. Maana kuna watu wanatamani kusoma vitabu. Mkisoma kitabu kitaje jina lake kwa ufasaha ili watu wakatafute nao wakajisomee vile vile. Maana kuna ujanja sikizo mwalimu anaweza akasoma kaandiko tu lakini akachakachua. Kwetu taje kitabu kikapatikana. Basi mwalimu, naomba akae vizuri, vyombo vimgeukie, watu waone tuweze kusikia mafundisho. Karibu. Ni kitabu kizuri sana, kina mafundisho mazuri sana, na hii hata ukikipata kile kitabu ukikisoma tu
kinakuonyesha muongozo wa kufanya kazi za Allah, kwa sababu kila mchunga ataulizwa ulichochunga. Kitu kikubwa ambacho ataulizwa ni elimu. Kwa hiyo utakapopata kile kitabu ukakisoma, utapata elimu ya kuweza kuwalingania watu mambo ya comparative religion, unaweza kupata elimu ya kuulizwa maswali ukajibu. Lakini kitabu kile viko vichache sana. Tunachotaka ni kwamba watu wakifadhili kile kitabu katika namba ambazo atataja kaguo, ili kile kitabu kiendelee kienee dunia nzima, hasa kwa Waislamu wakisome. Unapofika sehemu mtu akakwambia Yesu ni Mungu, unakuwa na hoja za kumjibu. Uislamu ni dini, unakuwa na hoja. Ukristo ni nini, unakuwa na hoja. Uislamu unasema mtu akiwana uwezo wa kuoa mke, yani unakuwa na hoja. Yote haya nilikutajia yamekusanya katika kitabu ambacho ni Nuru. Naam. Naam, shukrani sana shekha wangu, na Mwenyezi Mungu akuzidishie, na tunakuombea umri mrefu. Amin, amin. Mwenye baraka, inshallah tuzidi kunufaika kwako inshallah. Sote na mimi nakutakieni dunia nzima, na hasa Waislamu wa Kenya na Wakristo wa Kenya. Allah, mtihani aliyokupeni ni mkubwa sana, wa maradhi manake imeingia sana. Tunakuombeni nyinyi na rais wenu na viongozi wote, Mwenyezi Mungu akuepusheni na balaa hii, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuvisheni. Na kikubwa Waislamu wote kuomba dua katika nchi ya Kenya, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa na mtihani, na mtihani huu Mwenyezi Mungu ataumaliza inshallah.